Halo. Halo, mai dumbo. Ndina mlima mtemwa kuno kuchoma. Kuli bwanji kuchoma mlima. Amwati mai dumba na kone kama muna wanga interest ya mbochoka mumuli ini. Sana Ah. naru kupepa kwa kuti mtendize kwa advice wa mankwa. Mongo rice. Mungu rais chabe. Mongo rice kwa sira. Mai dumbo. Halo. Ndine moze. Mzee utu. Moses Malengo. Oh, bwanji Sana mzee. mai dumbo kuli kagira keni konda. Manje kama tanula tanula eh. Sana Oh. kuna kuchia advice. Mongo rice. Mongo rice. Mungu rais che. Halo. Halo. Mugaha tumbo kwamba. Kama tuamwambe bana. Ndime jioni. Badioni. Jioni mujene. Kamwamba mda. Barwenda wa Musa muwe. Musa mwazi. Musa muwaji sangwa. Oho. Agagachi mugaha tumbo liga yiga mkonda mbula. Mongo rice mda. Mongo rice ba. Mungu rais iba tumuje. Ndine ndani. Mai dumbo yende pa kutandiza mwati. Ndwe ndani. Ndine na kipambewe na Oh. kipambewe mulusaka. Oh, Amwati mai dumbo ili wakuna vanga na wadezi wa niyo ofya. Ni chani. Mwati mai dumbo swa ni fikizapu. Pele tipe within 1 minute basi bana mbzi bangu wapwela. Bapikile mongu rice. Mo? Mongu rice. Mungu rais? Mm. Mai dumbo mdi serious? Iwe, natu mongu rice.